Honorable Raila Amolo Odinga, huu ni ujumbe wako. Unakihitaji kiti ya AU, ila kuna haya sasa Bwana anasema uyafanye na uyatekeleze kwa haraka, ili akutumie malaika wa favor ili upate kukubalika Afrika, ili uiongoze kwenye maendeleo. Na usipofanya hivyo, utaona mwingine akiapishwa kwa television. Happy weekend, mtazamaji. Ni matumaini yangu ubweri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena, hapa ni BM Daily Politics, ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Huku Raila Amolo Odinga akiendelea na juhudi zake kuzuru mataifa tofauti hapa barani Afrika, ili kuhakikisha kwamba anaendelea kujikambenia kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika, kuna changamoto fulani ambazo tayari zimeanza kutabiriwa na nabii wa Mungu kutoka hapa nchini Kenya. Changamoto ambazo zitamzuia huyu Raila Amolo Odinga asikishinde kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Huyu ndio nabii wa Mungu wa kwanza kutabiri kushindwa kwa Raila Amolo Odinga katika kile kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Huyu nabii, mtazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo amemuelezea Raila Amolo Odinga anastahili kuyafanya. Roho wa Bwana amezungumza na huyu nabii wa Mungu. Kulingana na vile ambavyo huyu nabii wa Mungu anaelezea, kuna vile ambavyo Mungu amezungumza na yeye na akamuelezea mambo fulani ambayo ni lazima Raila Amolo Odinga ayafanye ndiposa aweze kushinda kiti cha African Union hapa barani Afrika. Lakini asipofanya hivyo, mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga hatokipata kile kiti na hatokuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Kwani ni mambo gani haya ambayo huyu nabii wa Mungu amemtabiria Raila Amolo Odinga? Andamana nami hadi mwisho, mtazamaji, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe and post wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Mtazamaji, Raila Amolo Odinga, kumbuka ya kwamba sasa hivi Wakenya wengi hawamtaki mema na hawataki ashinde kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union pale barani Afrika. Na ni kwa sababu Raila Amolo Odinga ameungana na serikali ambayo inawanyanyasa wananchi. Raila Amolo Odinga ameungana na serikali ambayo inaendelea kufanya maisha ya mwananchi yawe magumu zaidi. Badala ya yeye kutetea wananchi, yeye amesimama na serikali ambayo haina haja kabisa na kumfanyia mwananchi kazi. Na kwa hivyo hauwezi ukaenda kusimama kusaidia bara la Afrika kama kwanza haujawasaidia watu kutoka hapa kwa inchi yako. Hauwezi enda kutafuta jina mzuri kule barani Afrika ili hali watu wako pale nyumbani wanalalamika hawaongozwi vizuri. Gharama ya maisha inazidi kupanda. Wanatozwa ushuru zaidi. Wanalipa kodi ambayo iko juu zaidi. Na wewe unaenda pale kutengeneza jina yako katika mataifa mengine. Inakuwa ni jambo ambalo niligumu sana kuweza kuaminika. Na ndiposa Raila Amolo Odinga akubalike na aonekane kana kwamba yeye anaweza kulisaidia bara la Afrika. Kuna huu ujumbe ambao naenda kukuwekea sasa hivi, ujumbe ambao umetoka kwa nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu ambaye anasema kwamba Roho wa Bwana amezungumza na yeye, Mungu amezungumza na yeye, na huu ujumbe ni lazima umfikie Raila Amolo Odinga. Na asipofanya vile ambavyo huu ujumbe kutoka kwa Mungu unasema, basi Raila Amolo Odinga ajitayarishe kushindwa katika kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa usikie vile ambavyo huyu nabii wa Mungu amemtabiria Raila Amolo Odinga na vile ambavyo atashindwa kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Honorable Raila Amolo Odinga, huu ni ujumbe wako, former prime minister. Unakihitaji kiti ya AU, unahitaji kiti kizuri
na unahitaji kiti kikubwa, na ni vyema. Ila kuna haya sasa Bwana anasema uyafanye na uyatekeleze kwa haraka, ili akutumie malaika wa favor ili upate kukubalika Afrika, ili uiongoze kwenye maendeleo. Na usipofanya hivyo, utaona mwingine akiapishwa kwa television. Mungu anasema hivi, uweze kuchukua pesa zako 21 million usigawanye kwa children's home, na usipeleke sisi, usiye ukapeleka sikiwa pesa. Uhakikishe kwa kila children home, kwa hii 21 million umenunua chakula na bidhaa zinazotakikana kwenye hizo maeneo, children's home. Utumie 21 million. 21 million usitumie, usipeleke, nisikize, usije ukapeleka hata silingi kwa kanisa, usije ukapatia hata pasa moja silingi. Uchukue 21 million zako, ewe prime minister, former prime minister, uende usigawane kwa kila children home, na wanunulie kile wanahitaji. No, make sure umetumia 21 million zako. Na Mungu anasema ukishatumia siishe, atakupa malaika, utakubalika Afrika. Watakapoangusha kura, sote sitatokea na ara, which means Raila, na utapewa chance. Na kando na kuendeleza maendeleo ya Afrika, utakapopita baada ya kufana hilo, Mungu atakufana tajiri mara mbili ya vile ulivyo. Ila ukapuza sauti hii ya Mungu leo, unjiandae kuona mwingine akiapishwa kwa television. Huu ni unabii wa Mungu kwako, Bwana Raila. Naitwa Prophet Kremi. Jesus win a ministry. Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ndio utabiri ambao umetoka kwa nabii wa Mungu kuhusiana na juhudi za Raila Amolo Odinga kukishinda kile kitu cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na hii inatokea masaa machache baada ya ule mjadala ambao ulikuwa umehudhuriwa na hawa viongozi watatu ambao wanangangania kile kiti cha African Union hapa barani Afrika. Na Raila Amolo Odinga alionekana alikuwa na maono mazuri na alikuwa na mipango mizuri hapa barani Afrika ukilinganisha na wale viongozi wengine. Na hata ungeweza kuona tu kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu ambao walisema ya kwamba ile hotuba ya Raila Amolo Odinga ilikuwa ni hotuba mzuri, na alijibu maswali vile ambavyo ilikuwa inastahili, na kwa hivyo alionekana yeye ndio angekuwa kiongozi bora kupata ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini sasa kuna huu utabiri ambao umetabiriwa vile ambavyo Raila Amolo Odinga hawezi akashinda kile kiti cha African Union mpaka afanye mambo fulani, mambo ambayo umeweza kuyasikia huyo nabii wa Mungu akiaelezea katika huo mkanda ambao nimekuwekea hapo hawali. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu utabiri wa huyu mtumishi wa Mungu. Je, unaona ni utabiri wa kweli ama tu ni utabiri wa wale mapastors wa uongo ambao tumekuwa tukishuhudia hapa nchini Kenya? Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kuomba ujunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.